Rapa kutoka hapa Kenya anayejulikana kama Octopizzo hajafurahishwa na jinsi wa Kenya anavyompatia Diamond Platnumz kutoka kule Tanzania support pale kwenye YouTube. Kulingana na Octopizzo, anadai kwamba hapa Kenya kuna wasanii ambao wanafanya kazi nzuri hata kuliko zile za Diamond Platnumz, ili hali wa Kenya hawapatia hawa wasanii support kutoka hapa Kenya. Kumbuka kwamba Diamond aliachilia kibao siku ya jana akiwa amemshirikisha mwanamuziki kutoka Kongo anayejulikana kama Koffi Olomide. Na kibao hicho kwenye YouTube kina perform very well, already at 3.2 million views. Na kumbuka kwamba imeachiliwa tu siku ya jana tayari. Na ukiangalia huu wimbo wa Otile Brown ambao alimshirikisha msanii kutoka kule Nigeria pale kwenye YouTube aliachilia wiki iliyopita, na it's already at 450,000 views. So unaona ile tofauti kubwa. Yaani kama Octopizzo hajafurahishwa na jinsi wa Kenya hawampatii Otile Brown support, ilhali Diamond Platnumz amepewa ile support. Kupitia ukurasa wake wa kijamii wa Twitter aliandika maneno haya: out here gassing Diamond but will not support Otile Brown. The mediocrity on these platforms shaking my head. Yani anasema kwamba ni kama Wakenya tu wako na unafiki fulani, yani mna mapendeleo, kitu kama hicho. Mbona hatupatii Otile Brown support? Na ameachilia kibao siku kadhaa zilizopita pale kwenye YouTube, na hata hicho kibao hakijapanda na hakijipati views kulingana na vile tunavyoona pale kwenye YouTube. Imekwama tu pale kwa 450,000 views, na huo wimbo upandi. Lakini Diamond Platnumz imeachilia wimbo siku ya jana na tayari uko na 3.2 million views. Asa, shida ni gani? Na pia kumbuka kwamba nyimbo nyingi za wasanii kutoka Tanzania hupata views kutoka hapa Kenya. Hiyo ni kitu ambacho mnafaa kufahamu. Hata kwenye Skiza Tunes wa Kenya ndio hupatia hawa wasanii kutoka Tanzania hela kupitia Skiza Tunes. Sasa kuna vile ni kama Wakenya hawampatii wasanii wetu support, ama mbona, shida iko gani? Ni wasanii wetu watoi nyimbo nzuri, ama shida ni gani? Unaweza tuachia maoni yako kwenye comment section utuambie. Anyway guys, thank you for watching. Let's meet next time. Bye-bye.